mafua ila ni kwa ajili ya hawa. Kilimanjaro Christian Medical Center KCMC. Ehe. Imesemaje hapo? Vipo au havipo? HIV viral load ni low viral targeted not detected completely. It means kwamba kuna virusi vya HIV. Ila mama jana aliona tatizo kwa akaniombea nimepona mimi ni mzima. Namshukuru pia Mungu. Shangilia Yesu. Namshukuru Mungu kuna njiwa alikuwa analala mlangoni kwangu akao wananichafulia mpaka nikawa naona ni kero, lakini kuanzia nimekuja hapa hawalali tena. Nikiwauliza wenye njiwa, mbona njiwa wenu hawalali mlangoni kwangu? Wananiambia wameshapatanishwa. Kwao namshukuru sana Mungu.